Naweza sema Mackenzie kwangu kama Ringtone sioni akiwa na makosa. Religion ni brainwashing. Alright, na ni mahojiano ambayo msanii wa nyimbo za injili Ringtone Apoko alifanyiwa na Nicholas Kioko na akazungumzia vitu vingi sana, lakini kikubwa ni kwamba aliweza kuongelelea story nzima kuhusiana na Pastor Paul Mackenzie ambaye amekuwa kitrend katika mitandao ya kijamii wiki hii, na Ringtone akawa anasema kwamba Paul Mackenzie hana makosa, na tamko lake limeibua hisia mseto miongoni mwa watu katika mitandao ya kijamii, na watu wanamjua Ringtone Apoko kama msanii ambaye anapenda kuongelelea kila jambo katika mitandao ya kijamii. Watu wanahisi kwamba anaongea sana kuliko vile ambavyo anafanya muziki. Na kupitia mtandao wa Instagram, Nairobi Gossip Club waliweza kupost mahojiano yake ya Apoko na Nicholas Kioko, na watu wamezidi kutoa maoni tofauti, na hakuna mtu ambaye anakubaliana na Ringtone Apoko, wakisema there is no way. Watu zaidi ya 80 walipoteza maisha yao kutokana na njaa, na Ringtone anajaribu kujustify kile ambacho Mackenzie alikifanya, akisema pia wale ambao walifariki wataenda mbinguni. Watu wa kidunia ndio wanaongea sana. Ile wanafukua pale ni mili, zile ni masanduku zilizobeba mili, lakini zile mili zilizokuwa ndani niko sure ziko mbinguni, ziko kwa Mungu. Na Willis Siraburu ameweza kuacha hii comment pale na akasema over 80 people died and that is just what we have been told. Surely let us not trivialize this matter by encouraging infinitesimal thinking. We appreciate freedom of speech and opinion, but let us not propagate negatory observations at this painful time. Kwa hiyo ni mtangazaji Willis Siraburu anasema zaidi ya watu 80 waliweza kupoteza maisha yao, na hiyo ni ile nambari ambayo serikali imeweza kutoa, sababu mpaka sasa hivi media na vyombo vya habari vimepigwa marufuku kuingia katika eneo la mkasa, kumaanisha hawataki media iendelee kuripoti kile ambacho kinaendelea. So watu wajapenda maneno yake Ringtone Apoko, ambaye pia kupitia ukurasa wa Instagram ameweza kujibu madai yote, lakini pia watu katika mitandao ya kijamii, na akasema what God thinking of me it is final and what you are thinking of me I don't care. So huwezi amini kwamba Ringtone Apoko, the self-proclaimed gospel chairman, ameamua kutafuta kiki, kutafuta attention katika mitandao ya kijamii, wakati ambapo kuna watu wengi wanaomboleza kupoteza wapendo wao kule Shakahola, kaunti ya Kilifi.